Bwana, inakuaje? Kama kawaida, kama kawa, basi mimi naamini mtazamaji wa Kings Media sasa hivi uko poa, ambao unatazama hivi sasa, na moja kati ya vitu ambavyo siku ya leo, siku nzuri kabisa, tuko na moja kati ya wadau wakubwa sana wa Dar es Salaam Africans, lakini pia ni mwanachama wa Yanga, anaitwa kama Zela Kuchapa, wengi wanamfahamu hivyo. Tumetoka Tegeta, tumekuja Makumbusho hivi sasa ninavyokuambia. Sasa najiuliza kwamba Zela Kuchapa Makumbusho namna gani kaja kufanya, kwa sababu leo anacheza na Tanzania Prisons. Kuna mengi na mengi ambayo tutakayozungumza, lakini kubwa zaidi leo tutaenda kuzungumza. Tupo chini sana. Yaani Tanzania matatizo sana ya mpira. Okay, na sasa tuhamie katika mchezo wenu kwa maana zidi Tanzania Prisons. Moja kati ya vitu vingi sana ambavyo vinahusishwa ni kwamba leo itaenda kutokea kama ambavyo ilitokea kwa Pamba, itaenda kutokea kama ambavyo ilitokea kwa Mtibwa leo hii. Yani brother, iko kitu, yani mwandishi, iko kitu hakitotokea kwa sababu yani leo Tanzania Prison amechukua goli ndogo, amechukua goli 3. Ile ilikuwepo ni mpito. Moja kati ya vitu ambavyo katika kalenda ya FIFA hawakwenda mapumziko kabisa wachezaji. Kocha Nsajigwa alisema kwamba anataka kutengeneza ule umoja ndani ya timu, kwa maana kwamba muunganiko sahihi, na anasema kwamba sasa hivi kashaupata na kashaipata ile rhythm ambayo yeye alikuwa anaitaka. Uone kuna namna kama leo mechi itakuwa ngumu sana kwa upande wenu? Yanga sio mechi ngumu kwa sababu kama hajaenda mapumziko, hiyo ni jambo la kawaida, kwa sababu hata Yanga yenyewe kwenda mapumziko. Sidhani kama kuna timu ambazo zimeenda kwenye mapumziko, kwa sababu wachezaji waliochukuliwa kwenda timu ya taifa basi wale walikuwa wanashiriki kimataifa, wachezaji wengine waliobakia walikuwa wanaendelea na mazoezi, kama Yanga walikuwa wanaendelea na mazoezi KMC. Leo mnaenda kucheza na Tanzania Prisons bila kuwa na golikipa namba 1 kwa maana Djigui Diarra, kwa adhabu ambayo wamepewa. Amefungiwa michezo takriban 3 na faini ya milioni 4 kwa ujumla. Uone kama inaweza ikawa ni gap kubwa sana na pengo kubwa sana kwa upande wenu wananchi, licha ya kwamba kocha Pedro Gonçalves alisema kwamba ana imani kubwa sana na bwana mdogo Abdultwalib Msheli. Ukiangalia Abdultwalib Msheli ni kipa ambaye kwanza hajawahi kupoteza clean sheet zake mechi ambazo anacheza. Huwa kila mechi ambayo anacheza anatengeneza clean sheet. Kwa hiyo ni mchezaji, ni kipa ambaye sisi wana Yanga tunamwamini kwamba ametoka Diarra, basi yupo mbadala wa Diarra. Kwa hiyo sisi hatuna shida na hilo. Kumekuwa na challenge kubwa sana pale ambapo timu ya Yanga ikicheza. Kwenye makaratasi imekuwa ni bora sana, lakini inapokuja kwenye swala la uwanjani kumekuwa na changamoto. Tukianzia kwenye eneo la nyuma, kwa maana eneo la mabeki, eneo la katikati, mpaka eneo la mbele. Auoni kama siku za hivi karibuni Djigui Diarra alikuwa ndo msaidizi bora ama mtu ambaye alikuwa anashikilia vizuri sana na kuiwakilisha vizuri sana Yanga, kwa maana kwamba kuisaidia Yanga kutopoteza alama yoyote ile ama kufungwa goli lolote lile? Djigui Diarra, Abdultwalib Msheli anaenda kwenye mechi ya leo akiwa na pressure kubwa sana, kwa sababu Tanzania Prisons wenyewe pia wanahitaji matokeo. Kwa upande wako uoni kama kuna namna hivi wananchi leo mnaenda low high? Amna, unajua sisi tunazana, yani unajua mimi sielewi, washabiki wanazana moja kwamba mtu fulani asipokuwepo huwa kuna gepu, lakini jua kwamba wale wachezaji wote ni wachezaji wazuri ambao wote wanatakiwa kucheza, ila kocha tu anaangalia kwamba huyu anaanza, huyu asianze. Alafu juu ya Diarra kusema kwamba mechi nyingi ambazo alizocheza Diarra kwamba yeye ndo ameisaidia Yanga, yule kaletwa pale kwa ajili ya kuzuia mpira usiingie nyavuni. Kwa hiyo ile ni kazi yake. Kwa mimi sioni kitu ambacho hapo kuna tofauti ambapo wamefanya Diarra, kwa sababu Diarra kasajiliwa ili aje kuzuia mpira usiende nyavuni. Sasa mtu akisema kwamba ile mechi hamjafungwa kwa ajili ya Diarra, haya yeye kazi yake iliyomleta Tanzania ni nini? Kazi yake imemleta Tanzania kwa ajili ya kuzuia mpira usiende golini. Ndio ile kazi yake kubwa. Kwa hiyo sisi hatushangai swala la Diarra kuiokoa Yanga, ni moja ya majukumu yake, kwa sababu hata unavyoona wanaofunga magoli ni moja ya kazi yao. Mabeki wanavyozuia, wanavyocheza, timu mzima ni moja ya kazi yao, kwa sababu hapo kazini. Kwa hiyo lazima afanye hivyo. Eneo kubwa ambalo pia linapigiwa mahesabu makubwa sana ni eneo la forward. Watu wengi wanasema kwamba Yanga sasa hivi mbele wamekuwa butu, yani kuna namna mbele wamekuwa butu. Mechi ya mwisho kabla ya kalenda dhidi ya Mtibwa, kuna namna hivi mlikuwa mna uwezo kabisa kuondoka hadi na alama 3, lakini tumeona namna ambavyo
forward wenu ameshindwa kufanya kile ambacho wananchi mlichokuwa mnakitaka. Ni ukweli kwamba Yanga hii imekuwa na mapengo ya miaka 3-4 nyuma, mzee wangu? Unajua shida nini? Kwamba wengi huwa wanakalili. Leo hii nataka niwakumbushe watu wengi wanamzungumzia sana Fiston Mayele. Katika mtu ambaye aliyekuwepo anaongoza kwa kupoteza nafasi nyingi, Fiston Mayele. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwepo anapoteza nafasi 3 au 4, anatumia nafasi 1 au anatumia 2. Ukiangalia kuna kipindi Fiston Mayele alikwenda takriban mechi 6 hajawahi kufunga goli hata moja. Hilo wote watu wanalisahau. Kwa hiyo leo hii unapomzungumzia, juzi nimeona watu wanamlalamikia sana Manengo. Yaani Manengo ni sawa kakosa, lakini ni moja ya mchezo, kwa sababu ukiwa kwenye mchezo, yani wewe unataka kitu ambacho cha kufanya haraka. Kwa hiyo mimi simlaumu. Manengo alijua kwamba labda kuna beki ananifuata, ndipo akapiga ule mpira kufanyaje kwa haraka, akakosa goli. Ni matokeo ya kawaida, wachezaji wengi wanakosa. Isiwe sababu ya Manengo kumzungumzia sana, kumwataki sana, kiasi kwamba inawezekana kwamba akafanya kosa ambalo hakuna mchezaji ambaye aliyefanya kosa kama hilo. Kuna wachezaji kibao wamefanya makosa. Sisi tulishindwa kufuzu klabu bingwa msimu uliopita. Prince Dube alikosa magoli mengi ya wazi, tunacheza na MC Alger. Mengi, tupo Benjamin Mkapa pale. Lakini mechi ilishapita, kukosa ni jambo la kawaida, tufocus mechi zingine. Kwa hiyo kama sasa hivi tuna focus na mechi ya Tanzania Prison leo. Basi Nsajigwa anawajua vizuri sana. Moja kati ya kauli ambayo anasema siku zote, na wafahamu vizuri sana Yanga, na ufahamu ubora wa Yanga, lakini pia naifahamu weakness ya Yanga. Leo hii kuna namna kama kashajua weakness iko wapi, anaenda kuionyesha sasa kwamba weakness iko hapa, iko hapa. Namna mfahamu vizuri sana Nsajigwa. Na sisi Shadrack Msajigwa tunamjua vizuri kwa sababu alikuwa mchezaji wetu, alikuwa kapteni wa timu ya Yanga. Kwa hiyo sisi, swala la Shadrack Msajigwa kusema kwamba sisi anatujua vizuri, yeye anatujua vizuri na sisi tunamjua vizuri, ila yeye amjui Pedro vizuri, ni uongo. Yani Nsajigwa kwa kauli ambazo ameongea ni kwamba yeye anawajua vizuri na nyinyi mnamjua vizuri, ila yeye amjui Pedro. Amjui Pedro, amjui Molin, amjui Mabena. Wote hao wajui, bali anawaona tu. Lakini Mwamnyeto anamjua. Sawa, Mwamnyeto anamjua kwa kumuona, sio kwa kumjua hivi kwa kumfundisha. Yaani mjue mtu mfundishe, anamjua kwa kumuona. Sasa kumuona mtu ni vitu viwili tofauti na uwanjani. Alafu pili, yeye asiongee sana. Ukiangalia talent ya wachezaji wake na wachezaji wa Yanga vitu viwili tofauti. Yaani wachezaji wa Yanga talent yao kubwa kuliko wachezaji wake. Ila kwa kuwa tumewekewa zana ya kila mtu kuongea, haina shida kwamba kila mtu kuongea. Ingekuwepo midomo inalipiwa vati, sidhani kama angekuwepo anaongea. Bwana, wakati nakuja huku nimekutana na mjadala mmoja mkubwa sana kwenye daladala. Watu wakiwa wanajiuliza kwamba Yanga leo anaenda kucheza Alan Okello akiwa ndani wa kawaida. Kesho Simba anaenda kucheza na Azam, kuna namna kama Morris akiingiaga ndani waga kuna kuaga na impact kubwa sana. Ni ukweli kwamba Alan Okello tokea afike Tanzania hata robo ya Morris haijafika? Yani kumzungumzia Alan Okello na Morris ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani? Alan Okello unamzungumzia mchezaji ambaye mwenye talent kubwa sana, mchezaji wa juu sana. Sasa ukikompea na hao wachezaji wengine, vitu viwili tofauti. Ila kitu ambacho wengi wanakiangalia kutokana na performance yake ambao aliyokuja nayo, sidhani kama kuna mtu ambaye mshabiki ukamuuliza juu ya Alan Okello akakunaniu, kwa sababu hata uongozi wao walikiri Alan Okello ni mchezaji mzuri, tulimhitaji ila tumemkosa. Kwa hiyo hizo ni propaganda ambazo tayari kwa kuwa mtu ameshakosekana ndo utaongeaje? Yani hiyo sasa au ile kauli kwamba ni bora angebakia Nkane Alan Okello maana hana impact yoyote. Kuna hadithi moja nataka nikwambie kitu kimoja ya sungura. Yaani sungura amekuta ndizi zimeiva, kazirukia, mwisho wa siku ukachemka, akasema ndizi zenyewe mbichi. Ndio iko swala ambalo sasa hivi walilokuwa nalo Simba. Wanatapatapa. Alan Okello amemkosa. Alan Okello ni mchezaji mzuri sana, tena sana. Yaani ni mzuri sana. Ila kwa kuwa wanamuona ile mtu akimgusa tu katoka ile, wanakwambia Alan Okello mbaya. Angalia zile touch zake
za Alan Okello. Yaani ukitaka kumjua mchezaji mzuri, angalia zile touch zake movement zake anavyozifanya, zile touch zake anavyoziachia. Huyo ndo mchezaji mzuri. Sio mchezaji mzuri unakimbia tu. Kuna mchezaji anakimbia analiacha goli unasema mzuri. Ndio hapo. Bwana Sunche na Kapeto ni watu ambao huwa mnanichanganyaga sana. Yanga amepoteza takriban alama kama sio 4, 6. Sawa. Moja kati ya swali ambalo najiuliza, kama ikitokea mechi leo zidi Tanzania tukapoteza alama 6. Kama ikitokea leo Yanga kapoteza tena kwa maana kufungwa au kudraw, mechi inayofuata wananchi watasusia kwenda uwanjani? Hapana, iko kitu hakipo. Alafu leo nataka nikwambie, yani kwenye 100%, 95% ya ushindi, 5% tunawaachia Tanzania Prison. Yani ushindi ni lazima. Sisi hatupotezi leo. Leo hatupotezi. Kuanzia goli 3 Tanzania Prison analala ndani ya KMC hapo. Ndio. Yani vizuri kabisa. Sawa, bwana Zela Kuchapa, mimi nikushukuru sana kwa muda wako ndugu. Asante sana. Mimi nawashukuru sana kuwa na Kings Media. Kwa hiyo na wafurahia sana, naongeleni sana, msiwe kama wengine bwana, manake wengine huwa wanapenda sana kuwaoji watu ambao wanananiu sana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Bwana, hii ni Kings Media, kama ambavyo umetoka kumsikia Zela Kuchapa amekwambia mengi sana, tumezungumza mengi, tumemgusia Damalo, lakini pia tumegusia mchezo ambao wanaenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, na lakini kubwa zaidi ambalo tumeenda pia jingine kulizungumzia ni kuhusiana katika nafasi ya golikipa. Tunafahamu kwamba Djigui Diarra hatakuwa sehemu ya kikosi leo, ila Abutwalib Msheli pengine ndo anaweza kawa kwenye nafasi kubwa sana ya kuwa golikipa kwenye mechi ya hii leo. Swali ni je, ni ukweli kwamba Abutwalib Msheli atafika vile viwango ambavyo Djigui Diarra alikuwa navyo katika mechi 2-3 za hapo nyuma? Hayo ndo maswali ya kujiuliza. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba ili wa kwanza kupata taarifa zetu, cha kwanza kabisa subscribe, lakini pia kuna alama cha kengele pale, kabonyeze ili utani uone upate all notification kutokea kwetu hapa ndani ya Kings Media. Sisi tunakwambia kwamba baki nasi kwa sababu sisi ndio wenye taarifa za uhakika kabisa.